leye bugun ka mo ajini MC I mean sub chief officer leje mimi sijawahi kuona kitu kama hii tangu nisaliwe tunasikianga huko chini kele mito lakini kitu mkwetu wangu na kwetu wakati huu baka unachiuliza jameni tuko Kenya ama tuko Kenya Kuna wakati nilikaa kwangu nikiangalia tu ma video ile watu wana post. Chebio kana ka post watoto. Na wamama wakitembea kwa barabara. Mama ako na mtoto mdogo. Ameweka mziko hapa. Ng'ombe inaenda na kuna mtoto mdogo anasukuma. Hapo na unaona mtoto anateleza na ananguka. Yaani unaangalia wewe kaskapsa lakini arere ndaene. Because hii ni binadamu kama binadamu yeyote. Watu wa Saimosoi wako na haki ya kukaa kwa amani kama watu wengine. Kwa nini watu wachache wamekuja kutusumbua? Hiyo ndio kitu swali tunajiuliza. Saa singine nakaa nyumbani alafu ninaangalia governor. Namwangalia mpaka namwambia governor. Wewe una hakika kweli mnafanya kazi vile mnatakiwa ama mufanyi? Because unafikiria serikali iko. Si ati hatuna serikali. Tuko na serikali ya county inaongozwa na Bwana Cheboi. Tuko na county commissioner. Tuko na Rift Valley county commissioner. Tuko na deputy president. Tuko na president. Na naamini wote wanajua kuna shida wapi? Saimosoi. Nafikiri tangu hatujawahi kukua na watu ambaye wameamishwa kwa ward mzima. Sasa mpaka unajiuliza lengo ni nini?